tuweze kujengana aliye chini tuweze kwenda na yeye juu walio juu tukaweze kukaa ili tukaweze kuwa kitu kimoja tujenge taifa. Hakika we are so grateful for this opportunity. Pia tunataka kukushukuru ni kwa sababu tulipokuwa tunafanya campaigns ulituambia utakuwa nasi na tunaona mwanzo mzuri. It is the beginning of the year and we've also found time kuja kuwa nasi. Kwa hivyo tunajua, unatuonyesha kwamba utaendelea kuwa nasi na tukikwama pia tunajua tukikuita utakuwa unatokea. Asanti sana and thank you so much for even your time. Manta wahanu imane in project o kasocdo dhanka Senator ka Abdul Haji. And waqtigi campaign ka wuxuu balan qaaday inuu maamayaasha la istaagi doono oo la soconi doono in maxal dhaha considering maxal dhaha development iyo waxas and maanta waxaan isku yeernay maamayaal oo aan u sameynayno SACCO oo maxal dhaha and faa'iidadiisa ay tahay inay maamayaasha isla shaqeyn karaan saving sameysan karaan and in future na ay noqon karaan dad is haysto oo wax tar leh oo wax soo bixin karaan. Yacni SACCO-gan maanta bilaabayno ku talagalkiisa wuxuu yahay beri inuu maamayaasha Garis ay samaysan karaan bank ayaga gaar u ah oo ay kala soo baxeen senatorkana uu nala joogay hadda uu ballanqaaday inuu la soconi doono maadaama uu isaga ballanqaaday inuu projects u sameyni doono maamayaalka oo ay isla shaqeyni doonaan. Marka maanta sidaas aan isku yeernay oo wada shaqeynaan bilaawnay insha Allah oo 5 years long eh insha Allah waxtarna leh furay kuona wakati wa uchaguzi tulisema tulikuwa tunataka kusaidia wamama waweze kujipanga na waweze kuendesha biashara yao. Sisi sote tunajua ya kwamba jamii yoyote, msingi ya jamii yoyote ni wamama. Bila wamama, jamii haiwezi kuendelea. Na hapa Garissa Town, wamama ndio wanaofanya kazi mingi. Na kazi yao inaonekana. Lakini, kitu ingine ya muhimu, ni lazima wamama wakuje pamoja, wakue na umoja, na washirikiane kwa makundi kundi na vyama ndio waweze kuendelesha biashara yao. Nafikiri mkimuuliza Mama Wangeshi atawaambia Central Kenya. Central Kenya hawajenga biashara zao kwa ajili ya ubinafsi ya mtu moja moja. Central Kenya wameshikana kama ni watu ya shamba, kama ni watu ya maziwa wako na cooperative yao. Kweli Mama Wangeshi? Kama ni watu ya wakulima ya kahawa wako na cooperative yao. Hata wafanyi biashara wa taxi wako na cooperative yao. Ilikuwa iko shirika moja kubwa ya taxi ilianza Central Kenya inaitwa Kenatco. Kenatco ilikuja kuwa taxi kubwa sana Kenya na walianza kama cooperative ama SACCO ya group ya watu ambao walikuja pamoja. Leo tumepata nafasi kupata mtu ambaye ana ujuzi ya mambo ya cooperative SACCO na ingine inaitwa table banking. Tulisema tutafute nafasi aweze kutueleza vile hii mipango inavyoendelea na vile jamii zingine wanaweza
kujiboresha kibiashara yao. Hii inawapatia nyinyi wamama nafasi, mukitengeneza faida munaweza kusave. Na wale ambaye wako na biashara ambaye wanataka kuendeleza wanaweza kukopesha. Na uzuri ya hii pia, maanake tunajua siku hizi bank imekuwa shida. Mambo ya kuchukua loan, mtu anaambiwa alete security. Na ukitaka ukisikia ukishachukua loan lazima unalipa na interest mingi. Hii interest inaumiza biashara ndogo ndogo. Lakini mkiweza kushikana kwa hii jambo, mutaona mutaweza kupanua biashara yenu na mutaweza kufanya biashara mingi zaidi. Na mutaweza pia kuenua wale ambao hawana nguvu ya kujisimamia. Sasa yangu ilikuwa tu ni kuwakaribisha na kuambia tuko pamoja. Tumeanza hii safari paka mwisho yake, tuone tumetengeneza sako na cooperative moja mzuri sana ya wamama hapa Garissa Town. Iko bank moja inaitwa Kenya Women Finance Trust. Kenya Women Finance Trust squeezy ni bank, ilianzishwa na wanawake wachache ambao walikuja pamoja wakakuwa wanafanya hivi hivi. Zamani ilikuwa inaitwa round merry-go-round. Walianza kuchanga kidogo, wakatengeneza cooperative kidogo, wakafanya savings cooperation. Sasa imekuwa bank kubwa na ni bank ya wanawake ambayo ilianzishwa na wanawake. Tunataka pia sisi hapa Garissa wanawake nyinyi mutengeneze savings cooperation ambaye itakuja kuwa bank ya hapa Garissa. Inshallah Mungu akitujalia. Yangu ni hayo tu, sina mengi ya kusema. Najua mwalimu wako na mambo mengi ya kuwafahamisha. Mimi ningependa tu mumsikize na kama iko maswali muulize, na baadaye tutakuwa pamoja. Nitahakikisha iko mtu ambaye atakuwa na nyinyi hapa. Wale ambao watakuwa tayari kuanza hii mpango, sisi tutakuwa nyuma yenu na tutasukuma pamoja Mungu akipenda. Kwa hayo machache nasema asanteni sana na karibuni sana.